Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inatekeleza mpango mkakati wa maendeleo ya afya ya msingi ya mama na mtoto ili kupunguza idadi ya vifo kwa wanawake wajawazito na watoto nchini. Tupate taarifa zaidi. Ongea kwa niaba ya Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Rusebaila, amesema serikali inachukua hatua mbalimbali za kuokoa afya ya mama na mtoto, ambapo takwimu za mwaka 2011 zinaonyesha kuwa tatizo hilo limepungua kwa 45%. Ni kweli kabisa kwamba bado afya ya uzazi na mtoto ni tatizo, lakini hatua kubwa imepigwa. Kwa hiyo lazima pale ambapo tumepiga hatua tuseme. Ukiangalia kwenye afya ya watoto wenye umri chini ya miaka 5, ukilinganisha takwimu kati ya mwaka 1999 na mwaka 2010, tunaona kwamba vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kwa 45%, na vifo vya watoto chini ya umri wa mwaka mmoja vimepungua kwa 49%. Ukilinganisha na mwaka 1990 ni kwamba kwa ujumla vimepungua kwa 90%. Kwa hiyo hatua kubwa imepigwa. Profesa Jafet Kileo wa Chuo cha Tiba cha Muhimbili anasema lengo la kujadili tafiti hizo ni katika njia mbalimbali za kuimarisha sekta ya afya. Tafiti huu tunafanya kwa ajili ya kufanya tathmini ya mradi wa Wizara ya Afya ulioko kule Morogoro wa kuboresha afya ya kina mama na watoto wachanga. Na huu mradi tulianza mwaka juzi 2011 tukifanya tathmini, ili kwamba tukiona matokeo yake ni mazuri ya kuboresha afya ya kina mama na watoto wachanga, basi tutaeneza nchi nzima. Mkutano huo wa wadau wa sekta ya afya umehusisha watendaji wa Wizara ya Afya, vyuo vya Muhimbili na John Hopkins cha Marekani, ambapo matokeo ya tafiti za miradi ya afya ya mama na mtoto zilizofanywa mkoani Morogoro zimejadiliwa. Efrasia Mawala, Star TV, Dar.